Si sasa ni mashine ya kukamua. Nataka nikuoneshe venye inaundwa. Hii ni kifuniko. Unafunika hii mtungi hivi. Unachukua hii. Unachukua hii ni matiti yenye unaingiza kwa matiti hii. Hii unaingiza kwa matiti. Unachukua hii kifuniko, unafunika hapa hivyo. Kisha funika hapo hivyo na ihang hapa. Ukimaliza kuhang hapo hivyo unachukua hii pipe. Hii pipe ndio inapeleka maziwa. Unaweka hapa hivi. Na hii unaingiza hapa hivi. Hii ndio inawekwa kwa matiti. Unachukua hii ndio inaleta pressure. Unaingiza hapa hivi. Unafunga hivyo. Unachukua hii ndio inaleta pressure, ndio hiyo mashini sasa ikamue. Unaingiza hapa hivi. Unaingiza hapo hivyo. Unachukua hii pipe. Hii pipe sasa ndio ya pressure. Unachukua unaingiza hapa hivi. Sasa hii iko complete, inaweza kamua. Sasa niko naingiza ng'ombe nikamue uone. Sasa iko complete, it's ready to milk now. Sasa nimeshazipanga, nataka kuanzia kukamua sasa na hizo mashine. Sasa hiyo ndio mashine. Sasa ni kukamua. Nimeanzia kukamua. Naona maziwa ndio hii hapa. Unaona? Kiwele maziwa ndio hii inakuja hapa, inafuata hiyo pipe, inaingia kwa hiyo mtungi. Hiyo ndio ng'ombe yenyewe. Sasa ni kukamua. Sasa ni kukamua, unakaa hapa unatulia. Unajiangalia venye tunakamua pole pole. Hiyo ikiisha unachange unaweka ingine. Hivyo tu, si kazi ngumu eti watu wanaogopanga. Haikuangi hivyo kazi ngumu. Ni kazi rahisi tu. Ufai kuogopa hivyo. Sasa kazi ni kuangalia tu hapa. Unakuja unaangalia hii ama iko sawa. Si kazi ngumu vile.